huyu mwenyekiti wetu wa maeneo bunge. Asante mwalimu. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya wageni wetu ambao wametufikia kwa siku hii ya leo kwenye kipindi chetu cha jana na leo. Mungu amewaleta ili tushirikiane kwa pamoja, na pia ni upendo. Tunapopendana, tunapokaribishana, tunakuwa kitu kimoja na mshikamano. Asante sana kwa mwenyekiti ambaye amepokea na kutoa maamuzi, hata yule mchungaji wao kutoa ruhusa kuja katika studio hii ya MCC Makongoro kwa ajili ya kutoa ujumbe wa neno la Mungu kwa watu ambao wanatuangalia na wanaotusikiliza. Mungu awabariki sana wenzetu waimbaji kwa nyimbo zenu nzuri, na waomba mzidi kumtumikia Mungu, atawabariki kwa kila jambo. Sina zaidi, Mungu aendelee kutupa umoja na maelewano hata tunapoendelea. Asante sana mwenyekiti wa Makongoro Kwaya kwa maneno yako mazuri. Basi nipende kushukuru sana watazamaji wetu kwa kuwa pamoja nasi tangu tumeanza kipindi chetu hiki cha MCC jana na leo, kutoka hapa kanisa kuu la ACT Makongoro. Leo tulikuwa na wageni wetu wanaitwa Angel Voice Singers kutoka kanisa la PAG hapo Makongoro jijini Mwanza, barabara ya Port karibu na daraja la Lockstemo. Na imani huwezi kupotea kabisa, ukiulizia hivyo utafika. Basi labda tu ningemkaribisha mwenyekiti wa Angel Voice kwa mawasiliano, watu wakihitaji kwa ajili ya huduma wanawapataje kwa haraka haraka, dakika zetu si rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naenda moja kwa moja, maana China nimesha tayari sema. Ndio. Kwa hiyo mimi, kwa mawasiliano yetu, unaweza kutupata kwa namba 0753968353. Narudia tena 0753 996 3353. Unaweza ukatupata kwa mawasiliano kutumia namba hizo. Tunaitikia mialiko popote pale tutakapohitajika, maana tunalihubiri na yuhubiri injili, tunalitangaza jina la Yesu. Tunaomba kama kuna mwaliko, tuko tayari, na Mungu awabariki sana. Amen. Asante sana Angel Voice Singers mwenyekiti. Lakini kabla mwalimu hajasema chochote, nipende kushukuru sana klu nzima ya MCC. Leo upande wa picha tulikuwa naye Matisela Susuma Chagu, lakini upande wa mwanga alikuwa Sestini Kuyanga, na waongozaji wako wa kipindi ni mimi Msa Njosha nikishirikiana na mzee wa zamani Hesu ni Njokisangu aka Muhenga huyo mwanzilishi na mwanzilishi wa kwaya Makongoro, lakini tuko pamoja na vijana wa leo. Asante sana. Nashukuru sana kwa post production Geoffrey Numba kutoka Dar es Salaam. Naamini baada ya kipindi hiki mtaweza kupata ikiwa katika hali nzuri kabisa. Mungu awabariki sana. Labda tu wageni wetu na wenyeji Makongoro, tuwaage watazamaji wetu, lakini tutakuwa na wimbo mmoja bonus baada ya kuwaaga watazamaji wetu. Tuwafungie mkono tuwaage. Oh, kwa heleni. Lakini msiondoke, tuna kitu hewani muda sifu. Asante. Labda mwalimu waka, no, kiongozi mwalimu ameshasema kuna labda mshatoa CD au kitu kama hicho, ili pengine watazamaji na wasikilizaji wangependa siku moja wafuatilie pale kanisa. Kitu kama hicho nasema. Amina. Tuna CD yetu. Kwanza tuna album tatu ambazo mbili ni audio, moja ni video. Ya kwanza ambayo tulitoa Songa Mbele ni ya kwanza ambayo ni audio, ya pili
usiogope. Ya tatu, pamoja uleta umoja. Kwa hiyo tuna video moja ambayo ni albamu moja ambayo ni songa mbele. Kwa hiyo bado tunahitaji kuendelea, maana tunahitaji hata hii ya mwisho hii pamoja uleta umoja tuweze kuitolea video. Kwa hiyo najua Mungu atawabariki mtatolea video hiyo karibu. Tutaweza kuomba kwa ajili yenu na Mungu atawabariki mtaweza kufanya hivyo. Amina. Basi wimbo wa bonus, tumeambiwa kuna wimbo wa bonus baada ya kuwa mda wetu mkutupa mkono, lakini bonus huwa inakubalika.